karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mbani, karibu na wewe utoe rambirambi zako, alafu kwa sababu mwili uko tayari kutoka kwa sababu ya wakati, alafu amkaribishe governor kwa haraka haraka. Asante sana. Okay. Asante sana mheshimiwa, kwa familia ya ndugu yetu marehemu Suleiman Ndori pamoja na marafiki zote na watu wote, viongozi wale wako hapa wakiongozwa na governor wa Kwale Mvurya na governor wa Kilifi na senator wangu Juma Boy na watu wengine, viongozi wenzangu. Kabla sijasema mawili ama matatu, na nitaenda kwa haraka sana kwa sababu ya saa, ninataka mniruhusu nilete secretary general wetu, katibu mkuu wa chama cha ODM. Mnajua Dori alikuwa member wetu na pia deputy organizing secretary. Kwa hivyo nataka nipatie Edwin Sifuna dakika mbili amalize anirudishie. Asante sana mwenyekiti wa chama, mheshimiwa gavana Mvurya na mwenzako wa Kilifi, familia ya mwenda zake mheshimiwa Dori na wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpa buriani, hamjambo. Yangu yatakuwa ni machache na nitaenda kwa haraka sana. Nimesimama hapa kama katibu mkuu wa chama cha ODM ambacho ndicho mheshimiwa Dori alikuwa ametumia kuingia bunge. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya afisi kuu ya chama na wanachama wote, najua tuko hapa na mwenyekiti, nifikishe rambirambi za chama kizima cha ODM. Imesemwa hapa kwamba wakati mwingine sisi wanasiasa huwa tunakuwa na mikwaruzano, lakini na mnajua leo ndio ile second anniversary ya handshake. Kama kuna mtu ambaye alikuwa ameelewa maana ya maridhiano, alikuwa ni mwenda zake mheshimiwa Dori, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata baada ile mikwaruzano ilikuwemo ndani ya chama, yeye aliandika harafa kwa ofisi yangu ya kuomba msamaha na akasamehewa na baraza kuu la chama. Kwa hivyo niko hapa kuconfirm ya kwamba chama cha ODM hakikuwa na kinyongo kingine chochote na mwenda zake mheshimiwa Dori. Na jambo la pili, unajua sisi wanasiasa inatakana tuwe tunafanya siasa ambazo si za kibinafsi, ya kwamba unaweza kuwa na maoni tofauti na yangu lakini sikuchukii ama nikuombea ama nikutakie mabaya. Kwa hivyo natuvunja moyo tunaposikia wenzetu wanasema kwamba hawa jamaa wameshindwa na sisi, sasa imebaki ni kunieliminate tu. Hakuna mtu katika chama cha ODM ambaye anampangia yeyote hila ama kumuombea maovu. Sisi tunaomba kila mtu ambaye anataka kujiingiza katika kinyang'anyiro chochote hata cha 2022 awe buheri wa afya, afike pale tumbwage asubuhi na yeye ajue vile anaweza kuishi chini ya serikali ya ODM. La mwisho kabisa, mzee Mwinyi amesema kwamba watu wote ambao wanagombea watoe baraza lao ya mawaziri ili wajue kama umejumuisha. Mimi na mchallenge mheshimiwa Mwinyi, angalia tu ndani ya chama cha ODM, baraza la mawaziri wa chama cha ODM, yule mdogo wa Raila ni mheshimiwa nani? Joho. Huyu mwenda zake alikuwa katika baraza kuu la chama cha ODM. Mheshimiwa yule wa kule Kilifi North naye pia ni mwanachama. Kwa hivyo kuna wakazi wengi ama wale wanaondokea wengi katika sehemu ya Pwani ambao tayari wamejumuishwa ndani ya chama. Na huo ndio mfano wa jinsi ambavyo serikali yetu itaweza kuwekwa pamoja. Asanteni sana na Mungu aweze kuwarehemu wote ambao mmempoteza mpendo wenu. Thank you very much. Asante sana. Mbunge ambaye ameingia sasa hivi ni mheshimiwa Patrick Musimba. Yeye ni mheshimiwa wa Kibwezi West na pia alikuwa classmate wangu university. Tulisoma na yeye. Asante sana. Huyu ninamuita Oromo ni moja tu bunge. Na huyu aliwario. Pia ni mbunge, constituency yako inaitwa Garsen. Sasa zingine nasahau kidogo, lakini Oromo moja tu bunge, National Assembly. Bas, asanteni sana. Sasa mimi ndiye John Mbadi. Mheshimiwa Mbogo pia yuko hapa. Najua huyo ni mheshimiwa wa Kisauni kule Mombasa. Yule aletoa rafiki yangu hapa. Watu wa Msambweni, tumekuja hapa kusema poleni sana. Mimi ni John Mbadi, mwenyekiti wa chama cha ODM. Asubuhi ya leo tulipata hii habari kwa mshangao sana. Nilipigiwa simu
na party leader wangu ambaye ni Prime Minister Raila Odinga kitu kama za 12. Akaniambia ndugu yetu Dori ameaga. Na akaniambia lazima nikuje. Na hata kama hangeniambia lazima ningetafuta njia ya kufika hapa. Sababu gani? Kwanza wakati Dori alifika bunge wa 11, aliingia bunge 2013. Mimi nilimshika mkono pamoja na huyu rafiki yangu mwa shetani. Nikawaambia lazima mkuwe inducted hapa kwa bunge na wale ambao umewapata. Na mimi nilishafanya miaka 5 kama mbunge. Na nikawapea induction ya kutosha na wakafuata barabara. Tulikuwa na Benziba na wabunge wengine kama Omar Mwinyi na wenzake. Na hata wakati wakinatandaza wamekuja, wametupata pale. Kwa hivyo, mimi nimekuwa rafiki na Dori kutoka 2013 mpaka siku ya leo. Mheshimiwa Tangaza ameguzia maneno ya nidhamu ile ODM wangetoa dhidi ya Dori. Mimi mwenyewe Dori alikuja kwa ofisi yangu wakati nilimwandikia barua. Akaketi na mimi tukakaa chini tukaongea kwa zaidi ya saa moja. Akanielezea yeye sasa ndiye chairman wa Coast Parliamentary Group. Na hiyo group iko na wabunge wa Jubilee na wabunge wa ODM. Lazima awafanyie wao wote kazi. Na nikamsikiza, nikamwambia sasa wacha niite mwingine tukae pamoja. Tukakaa sisi watatu, yeye, mimi na Junet Mohamed. Na tukamwambia chama chetu tunapenda utaratibu. Kwa hivyo andikia chama barua. Waelezea bado uko na chama kwa dhati. Na akatuandikia barua, akaenda akaona hata party leader wetu. Na akaomba msamaha na wakaongea na party leader. Na hiyo ndiyo ilikuwa mwisho ya hiyo maneno. Sisi tulipeleka tu sasa kwa National Executive Council kama formality. Mimi ndiye nilikuwa na chair siku hiyo. Na watu wa Msambweni wale wa chama walikuja kama wamekasirika sana. Wakasema lazima to expel, tutoe Dori kwa chama. Na mimi nikaweka swali. Wale walikuwa naona runinga. Mliona swali, nikasema wale those of that opinion say aye. Watu wakasema aye ni wachache tu. Na wale wanasema nei wakawa wengi zaidi. Lakini vile tulisikizana lazima mwenzangu akuwe kwa chama. Mimi nikasema eyes have it. Juu saa zingine democracy must be guided. Ukiwa na ukali sana unaweza toa watu wote kwa chama. Kwa hivyo mimi mwenyewe, na hiyo ilikuwa uamuzi wa chama, tukakubaliana Dori aendelee kukua mwanachama wetu na kuwe mbunge wa Msambweni mpaka siku ile Mungu amemweka dunia hii. Na mimi niko na huzuni sana siku ya leo. Tumekuja hapa tunaomboleza mwenzangu, sikujua siku ya leo tutakutana hapa. Juzi tarehe 26 wakati tulikuwa tumepeleka maoni ya ODM kwa BBI, Dori aliniambia tatu join, lakini alikosa kukuja juu alishikana na kazi zingine. Wakati nilirudi bunge tulikaa na yeye kwa chai tukaongea. I didn't know that less than 2 weeks after that he would be dead today. And therefore that tells me one thing, that we are visitors on this earth. Na wenzangu wabunge wenzangu, sasa zingine tunakosana hapa na pale, lakini tukisha kozana lazima tusameane. I just want to say one last thing. Msambweni people, wakati kifika, siku ya leo ni siku ya maombolezi. Okay. Kwa hivyo, and you will allow me to say this because I know hapa ni nyinyi ni Waislamu, si ndio? I'm a Christian. So nikitereza kidogo mnisamehe. Lakini lazima niseme jambo moja.
Those who know me, nobody must say his mind. If I don't speak my mind in 1 minute, nitakuwa na shida sana hata usiku. Offices we are given, whether that of a member of parliament, MCA, governor, or president or deputy president, is a public office held in trust for the people of Kenya. And you must, Article 73 of the Constitution says, you must conduct yourself with dignity. You must give respect to that office. It is a shame that the second highest office in this country can host criminals. It is a shame. And we cannot stop talking something like that. It is such a big shame. Kwa hivyo, what I want to say is that as people of Kenya, asanteni sana. That is why I said, nikiteresa mtanisamehe, sindio? Wangapi wamenisamehe sasa? Lakini wacha nimalize ya kusema, you have to be accountable for your offices. Sawa sawa? Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki. Ya mwisho, kama chama nimepewa kitu kidogo hapa, nitapatia familia nikimaliza. Asanteni sana. Asante sana. Jamani, swala ala nabii. Swala ala nabii. Ndugu zanguni, tuko kwenye mazishi. Tumpe heshima kaka yetu aende salama wa salimi. Kwa hivyo jamani, tuwe radhi.